Your Excellency, I will indulge you kwa biashara ya maendeleo katika eneo letu la Kisii na Nyamira. Mimi ni msemaji wa humo Kisii kila mahali na nitasimama. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niko tayari, nitafanya na nyinyi kazi, nitafanya kazi na rais tuhakishe kwamba tumeendelea mbele. Jana niliambia rais, sisi unajua Kisii shida iliyopo ni kwamba tuko na chakula. Hatuwezi weka sufuria kwa kichwa.